Mtazamaji, basi eneo la Pokot wenyeji wengi wanaishi kwa hofu, wanaishi kwa wasiwasi, wengine wapoteza wapendo wao na wengine wanaishi kwa ulemavu. Kisa na sababu ni wanajeshi wa KDF kila mara wanapofika katika eneo hilo na kufanya mazoezi, wanapomaliza huacha vifaa na vilipuzi vikiwa vimetapakaa kila mahali bila kujali athari na hatari ya vilipuzi hivyo. Mara nyingi watoto wanaokwenda malishoni hujikuta wakichezea vifaa hivyo na baadaye kuwadhuru. Wenyeji wanauliza, tutaishi hivi mpaka lini? Na je, serikali iko wapi angalau kuja kuondoa tatizo hili ambalo imewaletea katika eneo la Pokot? Kamchemenza na taarifa hiyo. Ni mlima wa Kokomou, mlima ambao kwa mgeni utadhani ni wa kawaida tu, lakini kwa wenyeji ni kama kovu, kovu la masaibu ya kuwapoteza wapendwa wao, watoto kuachwa mayatima na wengine wengi kuishi na ulemavu kutokana na mazoezi yanayotekelezwa na wanajeshi wa Kenya katika eneo hili. Na kila mara zoezi linapokamilika, wanajeshi huacha vifaa vyao ikiwemo vilipuzi vikiwa vimetapakaa kila mahali na kuishia kuwadhuru wenyeji wa hapa, ikiwemo watoto ambao mara kwa mara husalia kuvichezea bila kujua hatari na wakodolea macho. Na si hayo tu, jamii ya Wapokot katika eneo hili hutumia mlima huu kama malisho kwa mifugo ili kukabiliana na hali ya uchochole inayowakumba. Hawa ni baadhi tu ya wenyeji wanaoishi na makovu kutokana na milipuko iliyowakumba, na si kwingine bali chini ya mlima huu wa Kokomou. Kwa anapigwa na hiyo bomb blast, alikuwa anachunga mbuzi ya babu yake, na nyani akakamata mtoto ya mbuzi, alafu wakati alikuwa anakimbiza nyani kakanyanga hiyo bomb, alafu hiyo bomb ikalepuka ikapiga hiyo kijana, ikakata mguu, ikakata mkono. Hapa ni katika mazishi ya Panga Kanyagera, mtoto mwenye miaka 6 aliyefariki baada ya kulipukiwa na kilipuzi alipokuwa malishoni na wenzake na kuacha pengo lisiloweza kuzibwa katika familia hii. Wakati huyu watoto anaenda kifukusa mbuzi, mtoto ya kwanza akaenda mbele, alafu ya pili wakafuata, hii mdogo akakuja akaenda paka karibu akagusa hiyo kitu. Hii mtoto wakati alikifulia yake iligusa hii kitu ikalipuka. Wengi wa wenyeji wa hapa wanaishi katika uchochole mkubwa, na masaibu haya ni kama kuongezea msumari wa moto kwenye donda, kwani hata kupata fedha za matibabu baada ya mkasa kama huu ni changamoto. Na ombi lao ni moja tu, kutaka hatua za dharura kuchukuliwa ili kuwanusuru kutoka lindi hili. Baada ya kumaliza hiyo matraining, hawezi kwa hesabu kurutu amechukua ama nani, any trainee hawezi sema umechukua ngapi, umerudisha ngapi, ngapi imelipuka. Kwa nini sasa tunalaumu instructors? Amekuwa wengine mkono, wengine macho. Sasa hii watu ambao tunasalia ami haukuja kuwa yemeni. Ikiwa KDF awata kitokeza, sisi kama wananchi hapa tumesema tutaenda kotini. Ingawa hatua hii itakuwa imechelewa kwa Panga Kanyagera, ambaye maisha yake tayari yamekatizwa ghafla katika kisa ambacho kingeweza kuepukika, tunauliza, je, watoto wengine wangapi zaidi watafariki kabla ya hatua kuchukuliwa? Kamchemenza, KTN, katika kaunti ya Baringo.